wengi wanamjua kama Jack Masibo pale kwenye mitandao ya kijamii. Leo atakuwa akituambia tu yeye ni nani, kikamilifu, majina tukituma pesa itasema nani ba. Ama namna gani? Karibu sana bwana Jack. Okay, asante sana. Kwa majina najulikana kama Minister Jack Masibo, and I thank God because of this day ambayo ametujalia. Sio kwa uwezo wetu bali ni kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu. So tunashukuru sana, nashukuru kwa hii nafasi kwa katika vyombo vya habari hivi. Sina mengi ya kusema, barikiwa sana. Karibu sana katika kipindi cha Mzuka Gospel. Amen. Hivi tu kiufupi tuambie maisha yako ulianzaje hadi kufikia hapa ulipo. Okay, kivipi? Unajua kuna maisha, labda wewe ni mtu unatoka maeneo gani? Okay. Yes. Okay, mimi kwanza kabisa mimi ni mzaliwa wa Bungoma. Naam. Mahali inaitwa Tongaren Brigadier. Yes. Huko ndio mimi nimezaliwa. Naam. Na nashukuru Mungu kwa wazazi ambao nilipea wazazi ambao wanamjua Mungu. Na wale ambao wanampenda Mungu. Naam. So nashukuru Mungu kwa umbali huo. Yes. Ambao amenijalia so far. Naam. Amina. Wewe ni mzaliwa wa Bungoma? Mimi ni mzaliwa wa Bungoma. Unanikumbusha, nimetembea juzi katika mitandao ya kijamii. Naambiwa wasanii wengi wacheza vinanda kama wewe. Wengi ni Waluya. Wewe ni Mluya? Mimi ni Mluya, mimi ni mtu wa Ingo, bandu bengo mriena. Watajibu kwa lugha yao pale comment section Amen. So karibu sana. Na ningependa kujua ilikuwaje na ukapenda kufanya kazi ambayo unaifanya sasa hivi? Huduma ambayo unaifanya. Ministry ni safari ndefu. Siwezi ingia ndani sana, lakini mimi ni mtu nimesema nimezaliwa na utumishi wa Mungu. Naam. Baba yangu alikuwa na mama yangu wote walikuwa waimbaji. Baba yangu alikuwa anacheza keyboard, baba yangu alikuwa anaimba, mama yangu alikuwa anaimba kanisani. So nimepatikana hapo na ikakuwa nikiwa nikicheza hiyo keyboard hadi nikakuja pia mimi nami nikapenda huyu Mungu. Vizuri kabisa. Unatuambia kwamba babako mzazi alikuwa anacheza kinanda, anacheza piano. Alikuwa mcheza keyboard. Kwa hivyo pia ukafuata nyayo zake. Nikafuata nyayo zake. Sasa hivi babako anafanya shughuli gani? Baba yangu ni mchungaji. Naam. Wa kanisa la Pefa kule maeneo ya Brigadier Tongareni. Watu wetu wa Brigadier, barikiweni sana. Natumai mtakuwa mnatazama hivi, mnafuatilia kipindi. Anaitwa Jack Masibo. Yuko hapa ndani ya Muliro TV. Kipindi kikiwa ni Mzuka Gospel. Sijui kitu kama una swali? Mimi swali langu tu ni sijui ni changamoto gani kubwa umewahi kupata katika wokovu ama pale kanisani. Kwa hii safari yako ya wokovu, sijui ni changamoto gani hiyo kubwa yenye umewahi kupata ambao ukasema siku ya leo naenda kumwacha Mungu, sasa sitaki mambo na Mungu kabisa? Okay, changamoto ni mingi sana. Kama ninavyosema, changamoto ni mingi sana. But kuna zile especially kubwa ambazo nimepitia ni mingi sana, siwezi kuelezea, ni mingi sana. But ile kubwa kabisa, ile ilinitoa kwa mood kabisa ni ni mingi. Changamoto ni mingi kwa hii ministry. Changamoto, kuna wale watu wanakuvunja moyo. Unajua many of us ni wale tumekuwa tumejitolea, tunafanya tu ministry ya Mungu. Na unajua hii ministry hakuna mtu alizaliwa ndani. Tunapataka ikiendelea. Na kitu nilikuja kujifunza kwa hii maisha, hakuna mtu alizaliwa naye. Alafu sio watu wote hii dunia ndio unaona tuko kwenye safari. Na kwenye hii safari paka tupigane. Juu ingekuwa kama tuko ready ingekuwa sasa tuko mbinguni, lakini Mungu alituweka kwanza hii dunia ituchonge. Ili wanasemanga kwa kilugha yetu wanasemanga ichuchunge. Ichunge kidogo ile uchafu zimwagike chini, wale wenye wako strong waende. So changamoto ziko mingi hata tuwezi eleza, ndugu yangu. Amen. Hakuna changamoto ambayo unaona kweli ningependa kuambia watu ama hiyo ni according to my part, kuna zile changamoto unapata kama for example kwa muimbaji. Mimi nakumbuka umeniuliza kuhusu safari yangu kijumla, lakini kuna wakati ambapo nilikuwa nimeanza safari ya kuimba. Naam. Kuna wale watu walikuwa wananicheka live
and still my friends up to now, but hiyo wakati walikuwa wananicheka, wanasema huyu anafanya vitu gani, hivi vitu zitampeleka, hivi vitu gani unafanya. I remember kuna wakati nikitoka kanisa nikakutana one of my friends, my schoolmate, akaniambia, hakuniambia but akaanza kuongea kinikejeli akisema hivi vitu ya kucheza keyboard mimi zinanisinya. So kitu kama unapatanga na kukwaza, yani unakuwa kwa wale wenzako, wale rika yako unatembea na wanakaa ni kama wamekutenga. Umeona? Wanakaa ni kama wamekutenga, so unakuwa kivyako. Wanaona ni kama wewe ni mjinga. Wewe ni kama ujielewi. Unajua wale wa wokovu tunaonekananga ni wajinga, lakini sisi tunasema heri kungangania wokovu, heri kungangania maombi yale uonekane mjinga, but hivyo mwisho wa siku kitaeleweka. Kitaeleweka. Vizuri sana. Amen. Kuna watu wengi wanakujua kama mcheza kinanda au mcheza keyboard. Kando na kucheza keyboard na kuimba, kitu gani pia unaweza ukakuwa unafanya? Okay, naweza watia moyo. Naam. Naweza wahubiria. Naam. Naweza fanya kazi. Nimefanya kazi mingi sana, kuna vitu mingi naweza fanya. Naweza tengeneza. I'm also a technician, tukikuja kwa mambo ya kanisa technician. No. I do many things and I thank God because of that. Okay. Amen. Kuna kitu umekuwa ukifanya, nilitarajia utakisema lakini sijui mbona gani hicho, nikumbushe. Nilitarajia useme kwamba wewe ni producer. Okay, I'm a music producer. Naam. Nafanya music production by job, not by ministry. By job. There's some people online huko wanadhaningi production nafanya ni ministry. No, ministry. Production kitu nye nafanya ni ministry, ni uimbaji. Nikiimba hiyo ni ministry, I'm ministering, but production I'm doing a work, a job. So ukiona na kuitisha pesa, usikasirike useme huyu ndugu ajiokoka. Nimeokoka sana, nampenda Yesu. Alafu ningependa kujua tu, ama ningependa kama uko na ushuhuda yoyote ambao Mungu amewahi kukufanyia kwa maisha, na ungependa watazamaji wa Muliro TV pia nao waweze kujua siku ya leo, kama kuna ushuhuda ama kuna jambo Mungu alitenda mpaka ukasema hakika Mungu ni wa ajabu. Kama kuna kitu Mungu amenitendea ambayo inafika mahali nasema indeed God is great. Mungu mimi amenitoa mbali because mimi nimepitia maisha magumu sana. Mimi wale watu ambao tulikuwa tumedharauliwa katika society, but now hata siwezi sema kitu brother. Mimi kuna tu mahali kienda kusimama tuna watu wanasema acha Mungu ainuliwe. Amen. Mimi mwenyewe ni ushuhuda tu. Na kwa vijana wetu tu hapo hivi nje, vijana wenzetu wenye umri yetu hizi, sijui ungeweza kuambia nini ama ungeweza kuwatia moyo namna gani vijana kama rika yangu tuseme? Kwa hii about ministry, kwa hii safari ya huduma, kitu ambacho naweza sema my fellow youths, my fellow brothers and sisters, I think God has a purpose in everything, na kila kitu kidogo ambacho unafanya watu wanaweza kudharau. Watu wanapenda kudharau mwanzo mdogo. Mtu hawezi dharau. Unaona kwa mfano sasa uko na biashara kubwa, hakuna mtu atakudharau. But ukisema sasa unaanza kuinvest, unaanza biashara kama ni ya kuleta nini, hapo ndio watu wanakudharau. Sasa watu wanadharau mwanzo mdogo. Usiangalie hiyo ambayo watu wanakudharau. You just focus on what you want. Kila ambacho Mungu alikupangia, una focus kwa hiyo na inakuwa ya baraka. Yes. Amen. Asante sana kwa kuhimiza vijana wetu umeweza kuambia wakuwe na focus. Maisha lazima ukuwe na focus. Amen. Na pia mindset yako inafaa uweke vizuri kabisa. Amen. Usikuwe ile mindset mbaya ya kusema mimi nikienda kanisa inisaidie, kanisa inasaidia by the way. Amen. Alafu pia kuhusu familia. Sijui familia yako imekusaidia vipi hadi kufika mahali hapa penye umefika saa hizi? Familia yangu imenisaidia sana. I want to thank my family because wamekuwa wakisimama, especially my mother and father. Wamekuwa wakisimama na mimi in many ways. In both ways, like parents, unajua kujalia mtoto yake hali. Unajua sometimes huwa tunakuwa kwa depression nini, but unapata sometimes unaongea na mzazi anakusaidia ushauri, anakuombea, and many things financially, kunipeleka shule, wamenisaidia sana. Including kitu ambacho na shukuru sana ni kuna kitu, unajua kuna watu wanadharau vitu mingi.
Just allow me to say this. Watu wanadharau vitu mingi sana. Kuna watu wanaonanga vitu fulani kama nonsense. Let me have a short testimony about me. Naam. Mimi nimesema baba yangu alikuwa anacheza keyboard na akanifunza mimi keyboard. Ndio. Unajua ukienda mahali waambie mtu kwa mfano mimi waambie mtu mimi ni mzazi nimeachia wanakuza umefanya yako nini mtoto yako ya maana useme nimemfunza keyboard. Watu huyu anaongea vitu gani? Ni vitu gani? Ni kama ni vitu ya ujinga. Yaani unaona ni vitu yani inakaa ujinga. But one thing I can tell you, hiyo keyboard yenye nilifunzwa tu hiyo ya kucheza imenipeleka mbali. Kweli. Ilinisomesha, imenitembesha, nimeenda paka hata penye wengine wajai kanyaga. Hata vile nimekaa hivi bado ni hiyo. Na kulanga kwa hiyo keyboard. Na si ati umseme ati sasa huyu jamaa anaenda kwa kanisa kuitisha pesa. Not. Siendi kwa kanisa kuitisha pesa. But that thing imenifanya niko hapa penye niko. That to playing. Yenye ukienda sasa hivi waambie mtu anaona ni kama nonsense. But inaweza kupeleka mbali. So nilikuwa nasema this was my point. Not bragging but this was my point. No. Anything you can do. Yes. Mungu anaweza kubariki from anything. Sio ati lazima ikuwe ati umeenda university ukasoma ukafanya nini ati sasa ati hapo ati Mungu anaweza kubariki tu hata kwa kuuza mahindi, hata kwa kuchoma tu njugu, ama kwa kuimba tu hiyo sauti yako inaweza fanya ukaenda mbali. Amen. Yani from grass to grace. That is it. Na mtazamaji, sijui unasemaje, ni Jack Masibo yuko ndani ya Muliro TV, Mzuka Gospel Show. Ikiwa ni mimi Alan Muliro naye Kit Jerry. Sijui unasemaje pale comment section, zidi kumimina arafa zako pale. Namuona huyu anaitwa Min Josh Keys anasema Min Jack Masibo, God bless you my co-worker in the kingdom. Be blessed wherever you are my brother. Alafu kuna Veronica Otieno anasema great job, barikiwa pia. Tunamuona Abel Muyale anasema amen. Alafu kuna huyu anaitwa Yuk